Ya, karibu sana mpenzi mtazamaji moja kwa moja. Hii hapa ni Future TV na mimi ni Shabani Ozei Wangena S Money. Na nyuma kamera amesimama mzee mzima Wilcom X. Na kama unavyoona leo niko maeneo ya Missouri, Kansas City, na nimekuja kupiga story na Bimdad ambaye ni rebel number 1. Nadhani kila mmoja anamfahamu na ni maarufu sana kuanzia kule alikotoka na hapa pia. Kwa hiyo nitapiga naye story na hapa ndo nyumbani kwao nimefika. Kama unavyoona ni mazingira ya nje hapa, nataka niingie ni bishi hodi alafu nadhani atakuwa atatufungulia, tutapiga naye story nyingi sana. Bimdad rebel number 1. Nguvu moja tuende sawa. Naomba cameraman unifuate kidogo tuweze kuenjoy na rebel. Yeah. Ya, kama unavyoona hapa ndo na panda panda mjengoni kidogo na nataka nigonge alafu tuweze kujua nini kinaendelea ndani, kwa sababu watu wanahamu sana kumsikia rebo. Na tangu afike hajazungumza kitu, kwao nitapiga naye story nyingi na utamsikia yeye kama yeye nini ambacho amemisi na nataka kusema nini kwa mashabiki zake kwa jumla, kuanzia kule alikotoka na hapa pia. Kwa hiyo ndo nimefika fika ni. Ya, kama unavyoona nimefunguliwa mlango majengoni hapa na ndo nimewasili. Hodi hodi. Ya. Ya, kama unavyoona hapa ni niko mjengoni kwa una rebo hapa, ndo kwa una rebo number 1. Yendo queen yeye niko naye hapa maeneo kwa ndo nimefika ndani na nadhani bado sijana August juu iko wapi. Lakini hapa ndo kwa una rebo kabisa. Rebo ambayo mlikuwa mnamsikia msikia rebo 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 rebo, niko maeneo, niko live kutoka, nimetokea mbali kidogo kuja kumfuata rebo. Kwa hiyo mengi tutajua baadaye, nitaeleza kwa kina. Lakini ndo mjengoni hapa na kama unavyoona hapa ndo saluni kwa kukalia, mnapiga story kwa una rebo hapa maeneo. Ya, hapa ndo. Lakini pia hapa ndo sehemu ya kupata msosi. Hapa ambapo nimesimama ndo sehemu ya kupata msosi. Hawa ni wadogo zake au kaka zake. Wanaangalia mambo hapo kwenye. Naam, lakini pia huku ndo jikoni. Huku ndo jikoni. Kama unavyoona wanaandaa misosi kidogo hapa maeneo. Kwa hiyo ndo mazingira halisi ya nyumbani kwao na rebo. Kama unavyoona hapa ndo jikoni ambapo wanatuandaliaga msosi rebo kama rebo. Ya, tuko hapa maeneo. Kwa kinachobaki hapa ni kumsubiri bibie, ndipo tuanze mahojiano moja kwa moja. Ana mengi ambayo atazungumza, ana mambo mengi sana ambayo atazungumza na sisi. Huyo ni bibi yake kama unavyoona. Ya, kwa tunamsubiri sasa kama rebo aje maeneo ili twende sehemu. Hatuwezi kufanya mahojiano hapa nyumbani, lazima tuende sehemu nzuri ambayo imetulia ili tuwezi kuhojiana na rebo. Ni vyema tukimsubiri kwanza kwa dakika 0 aje, ndipo mengine mengi utajua rebo anazungumza nini, amemisi nini. Story nyingi zinaendelea kule Nyarugusu, atatuambia kila kitu yeye kama yeye anasemaje. Mambo ni mengi na amemisi mashabiki zake naamini. Kwa tutajua mengi kuhusu rebo, kuwa tayari kama mkao kula. Tunamsubiri kama kwa dakika chache tu hapa, nishaongea naye kwenye simu, tumechati. Anasema niyo tayari tu anakuja kuja. Yeah. Asante sana jamaa. Yeah, na kama unavyoona mtoto ndo anakuja sasa, nataka nimpelekee mic kidogo mumoneone. Na siamini kama tutapigia story hapa kwa sababu hapa kuna watoto. Nataka tutoke sehemu, tutafute sehemu nzuri tutulie ili tuweze kupiga story. Na mtajua mengi sana kuhusu rebo na atasema mambo mengi sana, maana kuna story nyingi zimeendelea mtandaoni kumhusu yeye na wasanii wengine pia, na baadhi ya mashabiki zake pia wanasema nini, na ana maswali mengi ambayo atayajibu. Kwa hiyo naomba tu utupe muda na uweze kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia ninavyoangalia upande wangu wa pili, mambo ni fresh, ni mambo ni fresh. Kwa hiyo nipe muda na masikio kunisikiliza ili twende sawa. Kwa hiyo
na mimi ndio tunatoka toka kwenda maeneo hivi ili tuweze kuzungumza mambo mengi, lakini pia inaweza kutokea hata nikipiga interview au nikiwaoji wa wazazi pia watuambie ilikuaje safari kama mama kama bibi, mambo ni fresh. Kwa hiyo nipe muda na masikio yako ni kitu cha muhimu sana. Ila tu kwa kuwa kabla hatujaenda na maana rebo nitamhoji, tutatafuta sehemu nzuri kwa tena niweze kumuuliza hata bibi kidogo atuambie hata safari kakaaje mpaka kufika hapa, mambo yalikuaje. Kwa hiyo yeah, oh, Billy. Ole Billy, oh. Ole sawa. Oh, oh, amo chitenda ndo batana. Endo le Future TV, oh, oh, otangui ungwale, ile ndo benchu ulo, ile arbi na mona Billy byange ne tutangu otocha no kendo lo Billy Billy, oh. Mwanjinye kiwa rebo. Ne kiwa rebo, ne kiwa rebo mando sina. Ah, tutangu salimi, ata tutenda salamu basi mu ba salime to mu biola. Au o Billy. Biange ne salamu manga o bae kitnos. Lo kendo lo Billy sawa? Lo Billy sawa mbaka mwene ombalo to chano. Yange ni manga. Taulo bashida wose ngiela elo musumbua. Bope. Ah, nakanya manga yungwa bipo kabisa. Mbaka lwa tushimumuleka u makene. Tumumone na maula basi bibi tubyangieni. Ah, shetani nataka atama no atende yange kidogo. Kama lo kendo lo vile mavili. Yange. Nenu batana ocho inya chiwa rebo rebo. Wa sumbua mitandaoni ocho inya ke na nataka amubiole kabisa ama lokendolo bile bile o machule. Eh? Ma furai amo se amo smile amo tabasamu. Mbona ali bulaya bino nataka mbe eh acho babulaya kidogo hapo sha tabasamu kidogo. Kwa hiyo ama shike lokendolo bile bile mpaki ula no changamoto chibile manga au maro nyatabenge. Lokendo lo bile sawa. Talo shukuru mwenye ombalo tunya chibangene. Tuela mavyo a kwanza mpaka mvyo a anachi. La talo shukuru mwenye ombe manga. Lakini wanvyo a asatu alo ba changamoto kidogo. Talo sanga bito bege mwe akati abibangu bibele bito byaibwa. Eh. Lakini nashukuru mwenye ombe na lola sawa talo la byangene tabyo sibito binaibwa byo talo shukuru byane ombe talo la byangene tu. Tulina bana byangene. Na tubi afasi yangene tuli byangene. Ya benu batana ujwale mnyake wa msani wetu rebo na tongwa bitu bazi saka wale atenda tu wale utena changamoto chania kwamba wale bazi tu ya bitu bialo chimina ngila mpaka balulano. Lakini baka nyamu mwene ombe balula byangene. Hayali ni mpaka Shabani au ni mubila kidogo mbembe mambo mae byangene. Kwa hiyo tuleamo sasa ichile muda tushisangane na rebo mwenyewe niki twaungwa byania ubanda na biboji tushi tushisangane na rebo niki tubela twangene tu tulonda twangene na tutinda byamanga. Changana nane mwanjo mpaka mwisho wale Shabani Ozei. Tula yosimo komoko mabingwa. Oh mama, number Bele, elo songo leto wana ema Pozoka wai bota mwana Eti wai monena Walobe abo pele pele Elo songo leto wana ema Pozoka wai bota mwana Eti wai monena Naona munga kele Nga kele jane ndome Maose tamale mane Tamale mane male mama ae Naona munga kele Nga kele jane ndome Maose tamale mane Tamale mane male mama ae Okuma ambwe chile dana la mana mbiolo anyabilongo ambwe chile wanyabilongo mopele pele mopele pele wole wange ne ane haji mopele pele mopele pele no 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 love mopele pele mopele pele wole wange ne mawa ine mopele pele mopele pele no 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 love matule mtu
ole mi yakani obe ma bene musungula ne ati asange cheme senge mwelo alolo ni alobe ma ole ma bene washa unda bakyo olo ina bengela inalongwa bimwalombwela na bengela ina bengela inalongwa bimwalomba wandobela wandobela nalo changa biwalombwela adalo songo walo hebo na mahano una ema ah obe dada na ema le shidile lalela no banganga walo oya wechiga machinga meme musi umye umya na munga kele nga kele jane ndome ma osta tamale mane male mama ai naona munga kele nga kele jane ndome ma osta tamale mane male mama ai okay ma ambo chile dana la mana biolo anya bilongo ambo chile Wanyabilongo Wopele pele, wopele pele Tangule wangene ya nehaji Wopele pele, wopele pele Lola, lola Wopele pele, wopele pele Tangule wangene wawa ime Wopele pele, wopele pele Lola, lola Shiana shiana le ananana ema gato gato dole mama Yetu achi wako na tuetenge na name mimake manga wabo mina mina Awana boba omongwa lubaba nile bolo lololo Mdi akaba wa etuete boba omo koba koba obanda na dada bito manga manga Mwana wa machilo kamba bilongo wa etana kunjwa nanya bilongo Makambo mobe konyo konyo maende yane achi aokola bilato Manjana olete mi ele senda ele wase Usomba somba mevi wa onda onda vya ese weto mwana twalo kulela umio wakano lolawa ya lolawa Wato shinga chove ndome weto mwana twalo kulela umio wakano lolawa ya lolawa Wato shinga chove ndome That sound you moko moko Alphonse Afangu Na pepe ilumba we Awe Waloloba obe Waloloba ma Waloloba Ah le professeur Et tu chapa moko moko Le grande mathématicien Ah le grande boss Le double de ma boss Simon Garris Le professionnel, c'est ce boss. Allez, boss, lady, Regina. Allez, Martin, nigga. Dis le colonel, Mago Manot. Ya mpendo mtazamaji kama unavyoona hapa ndo tumefika mjengoni na niko na bibi kama unavyoona rebo number 1 yeye ndo queen yeye kwao niko naye na ndo nimefika mjengoni hapa tunataka tuingie sasa tuanze mahojiano maana ni mengi ya kuzungumza watu wana miss watikia atasema nini yeye kama yeye kwa hiyo yapo mengi ambayo yanaendelea mtandaoni huko issue nzima ya wasanii na mambo mengine sana na atatuambia safari yake ilikaaje kwao tutasikia mengi kutoka kwa Rebo naomba unipe muda tu kunisikiliza na utamsikiliza yeye pia kwa hiyo nguvu moja twende sawa Ah obembungwe mbungwe ni molekalo kendo na obelonge longe wanja kanalo ondo shietalo belolo beloni echemie ah obelo belolo belombo katabamanye lono lo ondo abenu michenga nyinyai shieta tobote no olenganyai lono lo ondo abenu michenga nyinyai Tobote, no le engañai. Naam, bila shaka mpendwa mtazamaji, karibu tena hii hapa ni Future TV na mimi kama kawa ni Shabani Ozei Wangena S Money. Bila shaka nyuma kamera upo mzee mzima anaitwa Welcome X. Ya, kama nilivyokuambia niko na bibi rep number 1, yendo queen ye. Yeah. Niko naye hapa bibie nitapiga naye story unajua watu wengi wanatamani kusikia Rebo atasema nini. Ya yeah, kuna mambo mengi yanaendelea kuanzia hapa Marekani story nyingi zimevuma lakini pia hata camp kule alikotoka mambo ni mengi sana. Kwa hiyo natamani kusikia mengi kuhusu Rebo. Ya yeah, lakini pia kabla sijaendelea ni toe salamu tu kwa brother Usma Ability kutoka D1 pale la mzee mzima Majors kutoka Lancaster. Nimewamisi sana wazee wa kazi. Eba na tuende sawa niko na Rebo hapa. Moja kwa moja tu nianze na maswali na mambo mengine tutajua mengi kuhusu Rebo. Rebo habari? Nzuri.
Uko poa kabisa? Yeah, mimi mzima. Kwanza karibu Marekani. Yeah, asante nishakaribia. Rebo, wewe kama wewe, tuambie kwanza, maana mashabiki zako wanahamu sana wasikie. Uambie safari ilikuwaje mpaka kufika hapa. Tuambie changamoto gani kutanazo na mambo yalikuwaje. Yeah, changamoto zilikuwa nyingi sana. Mizigo kupotea, ila tulimshukuru tu Mungu tukafika salama. Sasa hivi tushafika tupo Marekani. Ya, na ulipofika Marekani ulijisikiaje wewe kwa hali ambayo ulizoea kule na hapa ulijisikiaje? Kwa hali ambayo nilizoea kule na ambayo nilikuta huko viko tofauti. Ya. Ya, labda ungetuambia ni utofauti gani ambao uliukuta hapa Marekani ambao ulifanya kuone kabisa kuna utofauti. Tuambie. Utofauti ambao uko huku, yani huku yani unakaa ndani, yani hautakuwa na watu ambao utapigana story au watu ambao utaongea nao, kisa utashinda ndani asubuhi mpaka jioni ndo basi hivyo. Kutoka nje labda uchungulie tu basi, lakini kule unatembea, unafanya nini? Yani sasa tambo utajisikia tu. Yani ya pole sana kwa sababu naona ni upweke, lakini itabidi uzoee hali, maana hapa ndo Marekani na sisi tuliotangulia tushazoea na wewe inakubidi uzoee. Na tuambie nini umemisi kule nyumbani? Sasa umemisi nini, kitu gani labda? Yaani kitu ambacho nakimisi tu kule, yani nimemisi rafiki zangu. Nimemisi na kazi yangu pia. Naam, bana, niko na Rebo hapa kama unavyoona, na anasema mambo mengi amemisi kule kama marafiki. Vile vile bila kusahau kazi amemisi kabisa, na ndio hivyo tena hapa ni US na tutaendelea kujua mengi kuhusu Rebo na atatuambia mambo mengi sana. Bana Rebo, hapa Marekani kuna story nyingi sana zimevuma. Especially sana kwa wakongomani wamevumisha mambo mengi. Wanasema umekuja Marekani. Na hapa Marekani sio kama kule ulikotoka. Msanii unakuwa huru kufanya mambo yako, lakini hapa wengi nishasikia wanasema kwamba utazima. Kwa sababu kuna wasanii wengi washafika hapa Marekani lakini hakuna tunachoona wanachokifanya. Sijui kama wewe Rebo, kama Rebo, kwa sababu wanatolea mfano wa bibie Princess Larjoli, dada wanamtolea mfano sana kwamba alikuja na tukaona kweli ameperform kwenye harusi fulani. Lakini baada ya pale hakuna kinachoendelea. Sasa wewe kama Rebo, sijui unasemaje hilo swala, umejipangaje nini mpaka mambo yako ya muziki? Serious na kazi yangu. Yeah, kwa serious na kazi yake, lakini mimi po serious kazi yangu. Siwezi nikazima kivile. Kwa hiyo umepangaje, utaendelea kuimba au utakuwa manager tu kwa kundi ambao ulitoka kule? Nitaendelea kuimba tu kama kawaida. Okay. Tunapoangalia vizuri, Princess Larjoa ni msanii ambaye alikuwa vizuri Kempo, lakini alipofika hapa naye alizima. Sijui nini limkumba, lakini hata wewe umesema kwamba utaendelea na kazi yako. Hebu nikuulize kwanza, tangu ufike hapa Marekani, labda ushapata connection yote ya collab na msanii yote hapa Marekani? Yeah, nishapata. Sasa hivi na collab na Amri, mimi na follow, afu Amri ndo watatu, yani tutaimba watatu yani. Bana, nimekubali Rebo sio sayari kabisa. Tayari hapa anapozungumzia ana wiki moja Marekani na tayari ana collab kali sana ambayo amesema ataimba na Amri pamoja na Follow Bugatti Kapulu Matete. Kwa hiyo binafsi nimeanza kukubali na tunaenda kupiga story na Rebo, atatuambia mambo mengi sana. Bana Rebo, baada ya kupata hiyo collab, wewe ulijisikiaje kwanza kama wewe? Yeah, nisikia fresh kwanza kwa sababu ni kama vile tena atania, yani kama vile atanifanya tena nisikilike. Yeah. Ni wacha tulie, ila atanifanya tena nisikilike kwa watu. Rebo kumbe anaimba, tukafikiri ataimba tu, wengi watu watakuwa na imani ya mimi kutu, yani kuimba na kufanya vitu vizuri. Yeah, tunaendelea kupiga story na Rebo. Eh bana Rebo, wewe kama wewe ni msanii ambaye una jina sasa hivi na watu wengi wanakufuatilia. Neno moja kwa mashabiki zako ambao walikuwa nasema kwamba utazima na utakuwa kama wasanii wengine ambao walitangulia hapa, wapi neno moja kwanza? Da, sisi ni kazima kwa sababu nipo serious na kazi yangu na nitakuwa kama vile vile tu, nitakuwa kama Rebo wa kambini na Dox nitakuwa kama, yani nitakuwa vile vile tuseme. Naam, naamini mnaendelea kumsikia Rebo, lakini pia simsikate kauli na nitoe ushuhuda kidogo kwa sababu anavyosema Rebo ni kweli, na nimekubali huyu ndo mwanamke pekee ambaye ana mashabiki wengi hapa Marekani kwa sababu nakumbuka alivyobandikwa kuja hapa, mimi binafsi niliposti picha moja niko naye na nikaandika kweli karibu Marekani Rebo, na nikaandika naamini tutafanya interview siku moja hapa ndani ya Future TV. Baadhi ya watu walicomment ile picha wakasema maneno mengi, lakini alivyofika hapa wakaanza kunisumbua, mbona hujaenda kumoji Rebo, inakaaje hiyo?
lakini nikamwambia sijapata namba yake, sijaona mawasiliano naye. Lakini nilipopata mawasiliano, nilipata kwa follow pamoja na Young Fix, nikapata namba ya Rebo. Lakini waliendelea kunisumbua, jamaa ulituambia utaoji Rebo lakini hakuna kinachoendelea. Nikamwambia jamani sina, kila alikuwa ananiuliza nikamwambia hapa sijajipanga paka fresh kimshiko nimfikie ni. Lakini nishangaa baadhi ya mashabiki wa Rebo walifanya kitu ambacho kini surprise na kuzidi kumkubali ubibie. Wakaendelea kunikash up, yani walikuwa wanitumia pesa. Ya nikaona napata pata miamala kidogo kwa watu. Hata mimi sikuwa naamini kabisa. Ilionyesha jinsi gani bibia anakubalika sana hapa Marekani na watu walikuwa na hamu sana naye. Kwa hiyo niko naye hapa live na tutaendelea kupiga naye story nyingi sana na mtamsikia. Na mambo mengi atawaambia yeye kama yeye. Kabla Rebo, wewe kama wewe unajisikiaje baada ya kupata hizo taarifa yani? Ya nisikia furaha sana kwa sababu mashabiki zangu wananipenda. Giso alionyesha upendo wa dhati kwangu na nitazidi kuwapenda. Na yani wanaonyesha wananipenda sana mashabiki zangu. Na hawajakata tamaa na imani yani watabaki tu wananishabikia mimi. Ya vizuri sana. Na hapa tuko maeneo ya Missouri, na kutoka Missouri na hapa tulitembea umbali wa masaa 7 hivi. Maana tulitoka pale Portland ambapo tunapatikana pale, tulitoka mida ya saa 5 usiku, tulitembea usiku mzima kufika ya maeneo pale Chicago, tukashuka tukatoka Chicago tukaja hapa. Kwa tulitembea umbali mrefu sana kufika hapa, lakini nashukuru kwa kuwa tulifika. Na naendelea kumsikia bibie na amesema kwamba amefurahi mashabiki zake kuendelea kumsupport na kumuonyesha moyo wa upendo. Rebo, kama Rebo wewe tuambie, tangu ulivotoka kule Nyarugusu tuambie kama umeshatoka bana punga au True Music au mpaka kufika hapa unajibeba mwenyewe au imekuaje huko kule bana punga au utakuwa unajitegemea wewe kama wewe? Hapana, sasa sio kwamba nitakuwa tayari peke yangu, nitakuwa sisi pamoja, bado nipo bana punga. Yeah. So kwa sababu amemwingiza Uber na mimi ndio nifike natoka, hapana. Ila ambacho alinikasirisha tu wamefanya kitu bila kuniambia mimi, kumwingiza Uber simu yangu bila kuniambia, ndio ambacho nikasirika sana. Ila tupo pamoja, nitakuwa nafanya kazi zangu huku. Yeah, zingine tunaunganisha mambo kama na hayo. Bana, tunaendelea kumsikia Rebo na anasema kwamba issue ya Uber kibinafsi ilimuumiza sana na hajapenda kwa sababu walichukua uamuzi wa kumuingiza msanii bila kumwambia. Na moja ya kitu ambacho kinishangaza sana Rebo ni kuona wamepost msanii wewe bado hata wiki hujaeneza. Wewe umejisikiaje kama vile walikuwa washakuchoka, pengine wanatamani tu utoke waingize yule bimdada kwa sababu walikuwa wanamsubiri kwa hamu labda. Kwa sababu haiwezekani msanii bado una wiki moja hata hajaenea wametangaza mwingine. Kuna hali gani fulani ambayo inaonekana walionyesha pale ambayo sio nzuri. Unajisikiaje baada ya kuona hali kama hiyo? Ya, kufanya vizuri au kufanya vizuri alifanya vibaya, kwa sababu haiwezekani sijatumika hata wiki kwa mbapo nipo, hata wiki sijatumika wanachukua mwanamke mwingine wanamuingiza kufanya vizuri. Ya, kila mtu anachukulia walifanya vibaya au kufanya vizuri, ila kwangu nachukulia poa tu kwa sababu wameamua. Nimesirika, yani nisirika sana kitu kama na hicho, mabosi zangu akuniambia follow mwenyewe akuniambia. Kweli nilikuwa namuulizaga follow mimi. Niliona hivyo na anaposti kabisa kwa akaunti yake, lakini nikimuuliza nakataa. Hicho sikukipendaga kwanza, sikukipenda kwa sababu nikiuliza bosi zangu kwanza ambaye kwa nakosa po Simon Dennis. Yaani yeye alifanya kitu kweli bila kuniambia au bila kunitaarifu. Yaani wangekuwa wanapanga hivyo wangeniambiaga tokitu, yani tokea bado nipo kule. Wanaambia Rebo sima wote tu ni hivi na tunapanga hivi, kweli singekataa. Ningewasupport tu kwa mawazo yao, lakini hawakuniambiaga kitu. Yaani mambo kama na hayo. Nashangaa kuja tu kuona naona tu manani yao wanafanywa interview huku, nikaona interview ya boss wangu Simon Dennis, nikaona interview ya msimamizi wetu Batiniga, na nikaona interview yenyewe ya Uber. Nikaona na mahojiano ya Dalton anaojua na TV za Kongo. Eti kwamba mimi niliachana nasema Uba, mimi nikitoka Uba naingia simu yangu. Ah, mimi sikusemaga hivyo. Ila hivyo tu nachukulia pisi kwa sababu nikiwauliza yani hawajibu kitu. Ya, mimi sikupenda tu hivyo, sikupenda kabisa, sikupenda. Ila kutoka True Music bado. Ya, kutoka True Music bado, ila mashabiki zangu wajue hiki kitu. Sisi nikatoka True Music, najua True Music ndo ambao linikuza, linilea kama jinsi Team Striker ilimlea Uba, ikamtunza. Akatoka Team Striker kama True Music. Sisi nikatoka nani True Music, lakini na mimi kutakuwa muda nitatokaga, ila sio sasa hivi. Unaona? Bado kwanza
ningali najifunza vingi, ningali najifunza vingi kwenye ile kundi. Sasa nikatoka sasa hivi, na sasa hivi tunaandaa ngoma. Yaani tunaandaa ngoma huku na follow, kuna msanii ambaye anatomba collab mimi na follow. Yeah. Yaani mashabiki zangu wajue kitu, kuna kitu kipi ambacho tunaandaa. Na waamini kwamba mimi bado nipo true music sijatoka. Na waamini kwamba mimi nina uwezo wa kuimba na nitabaki pale pale kama rebo, na nitakuwa naimba kwa jinsi ninavyojisikia mimi. Yeah, mambo kama nayo. Okay bana, huyo hapo ni rebo. Yeah, rebo number 1. Endelea kuzungumza mambo mengi ambayo binafsi yamemgusa moyoni na ameongea kwa uchungu kabisa. Naendelea kupigana story na tutaendelea kujua mengi zaidi. Kama alivyogusia kwamba hajapenda, wamefanya mambo kinyume na hawajamwambia. Kibaya zaidi walifanya bado na wiki moja, hata wiki haijaenea tayari ametangazwa msanii. Ni kama vile walikuwa wameshamchoka, wanatamani atoke, wanamtamani yule bimdada aingie pale. Kwa hiyo naendelea kupigana story na tutazidi kujua mengi zaidi kutoka kwake. Naam, Rebo, baada ya Huba kuingia pale, wewe kitu gani ambacho ulikuja kuona labda kwako alihisi pengine haukukua nacho labda Huba atakuja kuweka pale? Kweli kuhisia kuzagi, kweli nilihisi vitu vingine tofauti, ila nilichukulia poa kwa sababu waliamua. Yeah. Kwa sababu kuna siku rafiki yangu mimi alinipigia simu, rafiki Uba, kweli rafiki yangu sana, alikuwa rafiki yangu sana, yani tulikuwa tunachana tu usingizi Uba. Yani hakuwahi kuniambiaga kama na ndoto ya kuingia true music, ila nishangaa nafika tu mimi nafika na Uba naye akanicall, kwa sababu nilikuwa naongea na mchumba wangu mimi, alikuwa pembeni na Uba. Kumbe Uba alikuwa pale, usikie Uba ananiambia ti na nikundi yako na ananiambia ti ningie nini true music, lakini mimi sijapenda. Nana, sikuifuatiliaga sana, nikaona nikaviachia, nikavipuuzia, nikakaa kubize na wangana mtu wangu. Sana shangaa vitu kama na hivyo, ila upo vizuri sasa hivi, nasikia washenda dada huko na mpango wa kwenda Kongo mwezi wa 10 wakafanya show, ile show ambayo mimi ningeendaga kufanya, bado ataenda kufanya pale yangu. Kwa hiyo unapoona hiyo yote mambo ya kwako unaendelea kuyafanya na watu wengine, wewe unajisikiaje moyoni labda? Sababu wewe unaenda Kongo, sijui nini mambo yako yote wamemhamishia yule. Wewe moyo wako unajisikiaje hapo labda? Sikupenda kwa sababu sikuwa nategemea kama itakuwa hivyo. Yeah. Na ndugu zangu wako huko naambiaga kama mimi nikikuja huku wataingiza mwingine mwanamke. Nilikuwa natumaini atakuwa mimi tu. Mambo kama nani? Na huyo hapo ni Rebo, na endelea kutuambia mambo mengi sana. Hivi Rebo, ukilinganisha kazi zako wewe kama Rebo, ukijiangalia kwa kazi zako ambazo unafanya na unazozikubali, ukijilinganisha wewe na Huba, unaona kabisa nani ambaye kidogo iko juu kuliko mwenzake kulinganisha zile nyimbo za pale za true music? Kwa sababu zile nyimbo za true music wewe unaziweza na unazielewa. Sasa ukiangalia kiwango cha Huba na cha kwako, unaona nani atakuwa mkali zaidi? Da, sijajua kwa sababu sijui, yani sijajua kwa sababu sisi, yani sijui kazi, yani sijui uwezo wake na ajua kwangu. Unaona, mimi nikutana naimba pale true music, najua madhaifu ya pale true music, elina yani vyote navijua vya pale true music, najua true music inakuwaga hivi, najua inakuwaga hivi, naye atajua taratibu tu kama sisi, na mimi nilijua taratibu, nikajua ni yani upungufu wa hivi ulikuwa hivi ulikuwa hivi ulikuwa hivi, vyote najua, naye ataweza tu polepole, naye atajua mambo kama nayo. Yeah, ukiangalia vizuri Huba alitoka pale, lakini ilikuwa kwa ghafla sana, na ilikuwa jambo kama la kushtukiza, hata watu wote wali surprise ya kuelewa. Wewe unahisi nini pale labda Huba, kuna kitu gani kilimshawishi Huba mpaka kuingia pale true music kwa ghafla hivi? Unahisi kuna nini hapo kinaendelea chini kwa chini? Da, mimi sijui kwa sababu kama kilimshawishi ni pesa, kama kilimshawishi ni nini, kwa sababu interview ambazo niko naona, kwa sababu interview ambayo nilifuatilia sana ni ya Simon Dennis, akasema eti Uba alisema yeye, kwa sababu Simon Dennis akasema eti sisi tuna pesa ambayo tunataka kupatia, tutakuwa tunakulipa kwa wiki moja tunakulipa, na wakatoa kwa mamake Uba pesa, kama ndo ambacho kilimshawishi hicho sijui. Nani kwa gisi nishaona interview ni za P-Boy brother yake, yani useme brother yetu wote, kwa maneno ambayo P-Boy alisema na ambao nilisikia kwa Simon Dennis. Yeah, sijui kama kwa sababu P-Boy alisema hazani kama Huba anaweza kabidi tena Dream Striker, na hajikaze sana, asimtoe hata mama yake kafara.
ndio sasa alisema. Kwa hiyo nikachunguza maneno. Kwani uba alienda tu muziki pesa ama alijisikia tu aingie au alishawishiwa na watu au alimchukua kina follow up ndo yani najicha yani akili yangu ina yani selewi. Naam, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo ni rebo number 1 anaendelea kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima ya msanii Huba ambaye alitoka Team Streka na kuzamia bana Ponga Family. Na anazidi kuongea ya moyoni ambayo binafsi yalimgusa sana na kumuumiza. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi. Mimi hapa ni Shabani Oze na mzee mzima amesimama hapo ni Wilcom X. Tuko pamoja sana na Rebo. Rebo, hivi unahisi kweli True Music watazidi kufika mbali baada ya kuwa na Huba au watakuwa kwenye level za kawaida tu? Yeah. Watafika mbali kwa sababu True Music siku zote inaweza tu. Hata kama mimi sipo, Huba akiwepo, lazima afike mbali na mimi nitafika mbali tu. Siwezi nikaishia hapa. Lazima mimi yani nitakamilisha malengo yangu. Na tuliza kusikia ulisema hapo kwamba itafika hatua utatoka pale bana Ponga. Sasa ukitoka bana Ponga utakuwa unaenda wapi? Labda mpaka uache bana Ponga utaenda wapi? Utakuwa unajitegemea mwenyewe au utakuwa na mtu mwingine utakayejiunga naye? Ya, nisema bana Ponga lazima tu, yani lazima tu nitoke kwa sababu sitoka naishi nao milele daima. Kuna kipindi yani sio sasa hivi, nisema sio sasa hivi. Sio leo au kesho au kesho yake au kijayo huko. Yani nitazidi kuwa nao tu tuna staff. Yani na wasupport kwa vitu vyovyote vile. Ya, kama ya hivi. Ya, tunaomba kwanza upeleke neno moja kwa Huba. Asikie neno kutoka kwako. Ya, Huba nilimkaribisha sana True Music, karibu. Ya. Watamlea vizuri kama gisi walikuwa wananilea mimi. Na afanye vizuri, na afanye kazi pale True Music kama gisi mimi nilikuwa nafanya kazi. Ya, mambo kama na hayo ndio habari ambayo nampatia Huba tu hiyo. Ya, lakini pia usisahau, ningeomba pia upeleke habari neno moja kwa mabosi wako ambao walifanya mambo kinyume na sheria, kwa sababu hata nilivyosikia interview za bosi wa Team Streka aliweza kuzungumza kwamba yeye binafsi hakupendezwa na ile jambo kwa sababu walifanya kitu kinyume na hawajamtaarifu au kufuata sheria mpaka akachukua tu maamuzi kibabe. Kwa hiyo naomba upeleke nao pia neno moja. Yes, yani tuseme tu sio kosa ya True Music, ni kosa ya msanii wao. Msanii wao angepinga kwanza, mkaongea kwanza na mabosi wangu. Hivi utafikia tokea, lakini msanii wao alienda tu, mabosi wao walikuwa bado hawajataka. Sio kosa ya True Music. Ya ndio hivyo. Bwana mnazidi kumsikia anavyosema na anavyoachana hata mabosi anavyoambia ukweli. Kwa hiyo tunaendelea kupiga naye story na mtajua mambo mengi sana kutoka kwa Rebo. Naomba tu mzidi kunivumilia na kutuvumilia kwa sababu anayo mengi ambayo atayaongea. Kwa hiyo ni muda wako tu kutusikiliza na kuweza kutupa masikio. Bwana Rebo, wewe kama Rebo, unaona unavyojikubali hapa Marekani. Mfano hivi mashabiki zako wakisema labda itokee, tunaomba upige ngoma na Huba, utakuwa tayari au vipi? Yeah, mimi nipo tayari. Kwa nini? Nipo tayari kwa sababu ni msanii mwenzangu tu. Yeah. Gisa anaweza kutoka pale True Music anaenda kupiga collab na ingine sehemu, kwa sababu mimi na yeye tupo kwenye kundi moja. Kwa hiyo collab hapana, ni kama tu tunaimba tu sio wawili. Kwa sababu na Huba tuna hatuwezi tukaimba collab kwa sababu tuko wasanii wa timu moja. Mambo kama nayo. Sasa inakuwaje wewe uwe True Music na wakati wewe tayari ushakuwa upande mwingine? Sababu uko upande wa tatu na ulivyoanza mwanzo ulisema kwamba unasumbuliwa sana upweke. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba hauko tena nao kule. Kwa hiyo inakuwaje wewe uko huku wewe makundi ya kule, inakuwaje labda? Yeah. Ni kweli nipo na upweke kwa sababu tulikuwa tushazoeana. Na kiukweli, yani kuimba huku nitakuwa naimba huku na kule vikiwezekana. Tuko tunaunganisha. Yeah. Kama na hayo. Ah, hivi mfano ukiwa unazidi kupata collab na baadhi ya wasanii hapa Marekani, utakuwa unashirikisha mabosi wa bana Ponga au utakuwa unafanya wewe kama wewe unajichukulia uamuzi? Nitakuwa naambia huko nafanya collab na msanii fulani wajue. So wasieni wasikuone nichukulia vibaya kwa sababu tumemwingiza Huba na Rebo atakuwa anajiamulia kila kitu chake mwenyewe, atushirikisha tena sisi. Nitakuwa naambia kama kawaida tu. Bwana, tunaendelea kupiga story na Rebo na anazidi kutuambia mambo mengi sana ambayo yanamgusa moyo na anazidi kumuumiza sana yeye kama yeye. Na
Rebo, hivi ukipata mfano upate nafasi, labda mashabiki zako hapa Marekani wakwambie uimbe wimbo mmoja na Princess Larja, unaweza kuwa tayari kuimba naye au vipi? Akiniomba, yani akiniomba yeye kulabu mimi, nadhani kaimba naye. So mimi nikamwomba yeye kulabu, hapana. Kwa nini huwezi kumwomba yeye kulabu na ni msanii mwenzako? Siwezi tu nikamwomba kulabu, siwezi tu. Siwezi, labda niombe yeye kulabu, nadhani kaimba naye. So mimi nikamwomba yeye, hapana. Hivi wewe na Princess Larja kuna mawasiliano mazuri au kuna kikikiki za chini, bifu ni? Sina bifu naye na sina kiki naye, kwa sababu sina mazoea naye tukia kambini kule. Ni kwa Gasonge naye na mpaka Gisele kuja huko hakuna mbali alimuonaga mwenzake. Na mambo kama naye. Bana, tunaendelea kupiga story na mambo mengi nitazidi kuongea naye, na endelea kutufuatilia tu vizuri. Hii hapa ni Future TV. Bana Rebo, hapa Marekani watu wengi walikumisi na wanatamani siku moja wazidi kukuona unafanya vizuri. Moja ya kitu ambacho ulikuwa ujui, nilikuwa nazungumza na brother mmoja baada ya kuona ile posti. Lakini anapatikana pale Oregon, akaniambia kwamba utakapokuwa unafanya interview na Rebo mwambie kwamba ninahitaji sana aje kwenye harusi yangu ambayo itakuwa mwezi wa 10 hapa. Lakini kabla sija kuambia, nadhani hata hivyo nimekusurprise, nilijaribu kumwambia kwamba Rebo sasa hivi ana wiki kama moja hivi ya kuelekea wiki mbili. Vitambulisho vya kumtoa hapa na kufika hapa itakuwa ngumu. Lakini swali linakuja kwako wewe kama Rebo, tayari hapo ushaanza kupata ta connection za kwenda perform kwenye harusi, wewe kama unajisikiaje? Nitajisikia vizuri kwanza, nasikia furaha sana kwa kuniambia kwanza hivyo. Kwa sababu huko sijawahi kuja kwenda kwa sherehe kama na hiyo ya harusi. Afu ni perform kwenye harusi, hapana. Nataka tu kusherehe wasanii, ile wasanii tu tuna perform na nini, lakini sasa hivyo sijawahi kwenda. Kwanza najisikia furaha sana. Kusikia hivyo na mtu ananialika kwa sherehe yake, kwa sababu yeye kunialika na anachukulia mtu mkubwa sana mpaka anialike kwenye sherehe yake. Nafurahi sana. Yeah. Bana, sasa mfano hivi ikitokea labda kule Nyarugusu au kule Kempo kwetu Tanzania, maana wewe ni msanii mkubwa sasa hivi una jina mpaka Kongo wanakufahamu, maeneo tofauti wanakufahamu. Hivi ikitokea mfano msanii wa kule kwetu Chechenia na kuomba kolabo, unaweza kupiga naye? Kwa sababu yeye ana uwezo wa kukulipa wewe, tayari uko level zingine kabisa. Huyo msanii kule Chechenia akitaka kolabo na wewe, labda utakuwa tayari kupiga naye ngoma au vipi? Ya, naweza nikaimba nikakumshia kwanza nyumbani. Na wajua kama Rebo yupo na sasa hivi anaimba. Ya, naweza nikaimba naye. Unapigaje kolabo na msanii kule na wakati yeye ana uwezo wa kukulipa labda, umeona? Na wewe ni msanii ambaye ushakuwa level zingine. Utapiga naye bure au vipi? Yaani sisi napiga naye bure. Yaani kwanza yani kwa sababu vya vyote atagaramia yeye, Mr. Yaani sitagaramia hata kimoja. Ndio kunilipa kwake kote huko. Kwa hiyo msanii anagaramiaje? Anakugaramia wewe, anajigaramia yeye? Sijaelewa hapo kidogo. Anagaramia yeye studio. Yeah. Anagaramia yeye kimziki, anagaramia kila kitu. Anajigaramia na yeye huko. Kwa hiyo mtu wa Marekani unagharamia studio na mtu wa kambini labda? Yes, ndo ananiomba mimi kolabo. Sasa hiyo haijakaa hiyo, kwa sababu wewe tayari ni level zingine hapa Marekani. Kama unavyoona hapa tunagusa dola. Hapa ni dola tunatumia. Kwa hiyo sasa yeye mtu kule anatumia mashilingi labda, na dola yako moja kule kwake ni shilingi 2000. Sasa anakulipaje? Anagharamia studio vipi? Lazima nikamchangia tena. Mchangiaje kwanza? Kwa hiyo utakuwa unamsaidia bure, yeye apambane sana hali yake, au unamtumia na hela ya gharama kule hapa ili location iwe kali? Bana Rebo ni msanii pekee ambaye amenishangaza sana. Amezirisha kwamba hata msanii yeyote akiwa kule anaweza kumwomba collab, na yeye akaisimamia kila kitu, akagharamia na collab hiyo ikawa kali zaidi. Hata msanii wa kule asihangaike labda, sina nguo, sina hela kwenda studio, yeye anagharamia kila kitu. Rebo, hongera sana kwa moyo ambao umeonyesha. Okay. Anaendelea kupiga story na Rebo na anatuambia mambo mengi sana, na kitu moja ambacho kimenichangaza sana ni kwamba hilo nilosema kwamba msanii hata ukiwa Nyarugusu jisikie huru kumomba collab na mtafanya kazi kubwa. Na vitu vingi amezungumzia kwamba ameshapata collab hapa Marekani. Vile vile anaendelea kuonesha tu kwamba ni msanii ambaye ana nguvu sana hapa Marekani, na baadhi ya wasanii kule wasanii hapa Marekani washaanza kumomba collab na wanahitaji kufanya naye kazi. Na amesema kwamba baadhi ya masherehe mtakuwa mnamwalika iko tayari kuja, lakini mtakuwa mnaelewana bei kidogo. Kwa hiyo ni msanii ambaye pekee ameonyesha kwamba ana moyo mzuri na atazidi kung'aa.
Ebana Rebo, tukilinganisha wasanii wa kule Nyarugusu au kule Checheni au Tanzania kule na wasanii wa hapa Marekani, nadhani wewe ni mmoja wapo wasanii ambao walikuwa kule. Unaelewa nguvu ya kule ikoje na nguvu ya wasanii ambao wako hapa. Hivi unawalinganishaje labda wasanii wa kule na wa huku, unawalinganishaje wewe kama wewe? Sasa nikawalinganisha kwa sababu wote wanaweza kazi. Wote wanaweza. Hivi wewe ni kama wasanii wakiwa naimba lazima kuwe baadhi wanazidi wengine. Hivi unapoona nguvu ya kule Nyarugusu ya wasanii wanaoimba na hapa, uone kama kuna upande mmoja ambao una nguvu kuliko upande mwingine? Wote wanaweza tu, wote wako pamoja. Yaani wote wako sawa tu. Tuzinga kasema wale wa huku wa kule ndio wako hivi na wa huku wako aje. Yaani wote wako sawa tu, wote wanaweza kuimba. Nitajie wasanii watatu wa Marekani ambao unawafahamu kwa haraka haraka bila kufikiria. Utaje tu wasanii watatu hapa Marekani unawafahamu, na unitajie watatu wa kule Nyarugusu ambao unawafahamu tofauti na True Music na Bana Punga kwa jumla. Anza na wasanii hapa Marekani. Ya namfahamu Amri the Genius. Ya namfahamu Elzo Boy kama Elzo Boy. Ya namfahamu na Mgambo. Ebana amesema kwamba anawafahamu wasanii na anashindwa kulinganisha kabisa, na unavyoona amezihirisha kwamba anawafahamu baadhi ya wasanii watatu kama Amri the Genius, lakini pia kuna msanii mwingine amemtaja hapo ni Ezdo Boy na Bana Mgambo. Kwa hiyo naomba wataje tena wasanii wa Checheni tofauti na True Music. Yaani Bana Ponga nzima usitaje hata mmoja. Kuacha True Music, yani kuacha Bana Ponga bote. Namfahamu Emoda, namfahamu Maria Kanangwa, namfahamu Narichikelo. Unafahamu wa watatu tu au kuna wengine ambao umewacha labda ukutaka kuwataja? Kuna wengine tu, nye mliambia nitaje huko watatu na kule Checheni watatu. Kumbe uko vizuri sana. Bana, moja kwa moja hii hapa ni Fisha TV na niko na piga story na bimdada Rebo, na tunaelekelekea mwisho kumalizia ya maongezi, lakini pia ningetamani Rebo aelekeze neno moja kwa mashabiki na watazamaji na wafuatiliaji wazuri wa Fisha TV. Wape neno moja. Ya nawapenda sana, na msiache kusubscribe, like na kucomment. Bana, ulikuwa nami Shabani Ozei. Nadhani tumefikia mwisho wa mahojiano yetu mimi na Rebo, lakini pia usisahau kama alivyosema kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu, maana utakuwa unapata vitu vikali sana kutoka kwetu, maana hii interview ni interview ambayo ni ya kibabe sana. Na Rebo amezungumza mambo mengi sana kwa uchungu, maneno baadhi ya kauli amezielekeza kwa mabosi wake, kwa wasanii pia, kama vile wasanii wa Bona Ponga kwa jumla aliweza kuelekeza maneno kwao, lakini pia bila kumsahau Bibi Huba ameweza kupewa neno na Rebo. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja nasi, tuzidi kusongesha kazi yetu mbele. Subscribe, like, share and comment. Ulikuwa nami Shabani Oze Wangena S Money, na nyuma kamera alikuwa amesimama mzee mzima Wilcom X. Tukutane katika vipindi vijavyo. Asante. Naona munga kele nga kele chane ndome, maosa tamale mane male mamai hokyo ma ambo chile tanala mana mkiolo wanya bilongo ambo chile wanya bilongo. Yo mashabiki zangu, jamaa zangu, naitwa Rebo number 1 Mendo Queen mie, na nilikuwa nojiwa hapa na Future TV. Msikose kusubscribe, like na kucomment.